na tukasema barabara ni moja, na hiyo barabara ni National Super Alliance, muungano maalum wa kitaifa, muungano maalum wa kitaifa, kwa sababu Jubilee imeharibu taifa letu. Wametuweka mzigo wa ajabu. Mimi niliwahi kuwa waziri wa fedha, lakini madeni ya hawa jamaa wameingia, wametuweka kwa shingo, kwa mgongo, ni madeni ambayo ina, ukifanya hesabu ni kama mtoto wako akizaliwa sasa anazaliwa tayari na deni ya shilingi 1070. Ukija Mombasa hapa, najua uko ndani ya NASA executive. Kitu ambacho ningeomba katika Mombasa County, kila chama turuhusu sisi tuchague viongozi wetu peke yetu. Hatuna haja kuungana na John nomination. Kama Wiper sisi tutapinga hiyo na tuko pamoja. Lakini pande wa president, yule president ambaye atachaguliwa na NASA, tutaunga mkono na tutapiga kura kama NASA Mombasa.